Government Ministry. Nimekuja mbele zako kuanzia siku ya leo. Nimetubu dhambi zangu. Zile najua na zile ambazo sijui. Nimetubu dhambi zote. Kuanzia siku ya leo. Sitakunywa pombe tena. Mungu nisaidie. Ingia ndani ya moyo wangu. Ili ya kwamba unibadilishe. Na kuanzia siku ya leo. Nitakutumikia. Nijaze na Roho Mtakatifu. Awe akinisaidia. Na kuanzia siku ya leo. Nimeokoka. Nimewachana na dhambi. Nanyi marafiki zangu. Nataka musikie kuanzia siku ya leo. Nimewachana na marafiki ambao tulikuwa na kunywa na wao. Sasa mimi ni rafiki wa Yesu. Jina langu limeandikwa. Kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu. Kwa kunihurumia. Katika jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Amen. Funga macho sasa tuombe. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Kwa sababu ya nguvu na uwezo wako. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Kwa sababu ya kuleta huyu kijana mbele yetu. Asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ni wewe, umemvuta Yesu Kristo. Umemvuta kwa damu yako. Umemvuta na nguvu zako. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante yeye hata kunywa tena. Kuanzia siku ya leo amekuwa kiumbe kipya. Kuanzia siku ya leo ni mtoto wako. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Baba, tunatendeza siku ya leo. Kuanzia siku ya leo ni mtoto wako. Kuanzia siku ya leo ni mfalme, ni mrithi wa mbinguni. Kuanzia siku ya leo ni mtoto wa Mungu. Kuanzia siku ya leo tunatangaza ameokoka. Mapepo na shetani wasikie. Yesu, huyu amefunguliwa. Huyu hayuko kwenye jela. Huyu tayari ametoka. Amefunguliwa na Yesu. Sasa atakuwa huru. Sasa atakufurahisha Yesu. Sasa atakuhubiri mfalme. Kwa sababu utamtia nguvu. Asante Mwokozi wa Israeli. Tunamweka wakfu mbele zako. Tukijua ya kwamba umemwokoa. Tukijua ya kwamba umemkubali. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nokwajia mudhenya wa umothe. Yeye amekata kauli. Ni yetu waitua. Na nakwambia mbinguni imesimama. Na ndienda kukwera ati igũrũ nirarũgamite. Ndio maana tumesimamisha mambo yote. Na nikio twarũgamia maũndũ mothe. Kwa sababu ya huyu ili aokoke. Ningenda huyu ahonoke. Sasa nataka kumpa kipaza sauti. Ndienda kumunangira kimero gikiogo. Ili ya kwamba naye atangazie watu wa hawa. Na ningenda eri andũ agũkũ. Ya kwamba siku ya leo yeye ni kumbe kipya.
Ni ati mwenye omothe ni kiumbe kieru. Katika jina la Yesu. Ndiye ndiye bale twale Yesu. Murega. Na wasalimu. Nitoa Joseph Ndongo Gatonye. Naitwa Joseph Ndongo Gatonye. Yale muona kilo ndao. Sikuwa nimeokoka lakini nimeokoka. Leo hale anakea na ngema nikeo dona niwa kuonana. Nimeona vijana wako sawa hawa waine wako sawa. Leo jeria nakia ni kuonana. Niwe mamu niniambia vijana wako sawa. Nikiwa pale. Nikiwa kidani hale ya kilafu. Nikiwa na kilasi pale kwa klabu. Nikiwa doka nayo ndela pasta kidani ndela ni na twari. Tukaongea na mchungaji na mambo ya kaisha. Na pastor akakuja hapa kurogamia kiongo na nyoto wa kono. Hata mtumishi wa Mungu akienda kuhubiri nimemsimamisha kwanza ndio nipate wokovu. Nikiota tulio mau daho hilo. Na ndio maana nimepiga magoti nikaombewa. Asha baye ta johi. Hao wananiita pombe. Walimu wa madasa eti. Ndio tai mtu. Sasa wao wakiniita mtu nimebadilika. Nagutira ya kai. Na nitaishi kwa Mungu. Kila iko yako. Na kila iko yangu. Charming music. Yesu ndiye mwisho.
Yesu ndi